Kwa majina mimi naitwa Sabiola Galab kutoka Kakamega. Tunasumbukana hii Kenya sana kwa sababu ya mafuta. Sio kile tunaenda wapi? Sisi wananchi wa raia wa chini tunaumia sana. So tuangalie serikali ya baba na Uhuru, watuangalie, watuokoe. Tunasumbukana mafuta, mafuta hakuna. Na tunatoka mashinani, tunasumbukana sana. Kwa kwa hili kuanzia saa 3 mpaka saa 4:30 bado tuko kwa laini. Watu wamejaa na mafuta hakuna. So tunaomba Kenya ituangalie, sisi wananchi wa chini tunaumia sana. Bei imepanda, mafuta hakuna.